Chabujo kuwa mwe kwa ugeda kanani. Nyende waba wama njaga kwa miawa. Bado waba uwa ni waga manenda uyuli. Yuli tuvewa tugeda kanani. Lenga tugeda kuchachi tusabe. No mtuwa kuchachi wana invited by other things. When you come here please do pray. Kubange chumu na wechiri. Etsechi wenya wechiri. Etsechi kama wechiri. Well, when you come, your duty is one. Pray. Dedicate yourself to God. Have faith. Because it's your heavenly currency. Bela noku kilizo kukunja kusikila yoma leto na kuatako. Katonda koze chiso katota. Na leta passport mukasala just keninye mnyumba yo. Is the very God again of kola. Nebiyo tanalaba mninye ya Yesu. Is the very God. Is the very God. Nempu lide dobozi. Ani doba biye kemi utuwa. Ani doba biye kemi utuwa mte. Puli lide mso. Lewe. What happened? Mpulida banzi. Nate chukutawanya chilichimu. That dobozi ilimwe uonda wa lilimu obu sali. Atenga siku lulu. Atuonda kule sensa wakumpe ene sala. Hegendo kupu wa sahu wa nabo nevi utuki. Less than 7 days. Mwanako msao. Kumangisi. Obutima kukuta wanyiza. Esale kulesi ya kubati. Esale kulesi ya kubati. Nesisa mina wantu kufa. Nisabina wantu kama katonda. Kubati kibate kendo kuwe. Bafe. Oba wafo wakulechi. Bafe. Nako magenda kufa mwini ya hini. Nenyo nenyo wato na wato. Kwa mwini nenyo yoko yole kuzemi yoko samina. Nanyo mite. Ikufiyo kuri ya mkona mkona yoko. Nenyo mkona yoko. Nenyo mkona But within less than 70 days. Mami wa ye yamula? Panji? Bajewe tonde? Mteche ni mwe vyeru. Yenkazi. Mkama katondo mwe sugwa. Sindi kama leke zi mkuma. Yeri wenda mkuma na umuguwa. Awali yewe mteko wa mani kwa. Mkumi yao mlijeta isu. Yeri mwe vyeru yevale meseza. Kalinange kateka uka tuonda chanda ze ya kumero kuchemu. Amina. Nawe kusabila omoyo kwa kumbibu hate kuingiranga mnyumba yu. Katuonda wabansu mbule chonga akulachi. Hate kutu kubandori na omutu kubate kutawanyinyo.
I must point that out. Yakugamba cho mwami muduga gwe. Sir, but I'm seeing a black man. You see, jangu nyogenda mushabuno uri umusamize ngachusize dobozi. Nenga siye ye ngawali wa manyamara gakora chi? Kati Zebaja galo ya alima beka wecho zegwebane taka. Amen. But behind this is the man. Umazepaka chingo ulino msende gula vanga kuzis. Have you ever seen umutuwa kwa isa mchiroto nga wewas? Yeah. Katiwe unafuwa kubira wa magezi. Kakui tamu bao. Kupamba labi ingamuli bise. Mbalaki kati abate mwami. I want to go to the house. Nkutula endagano zonezi wa mteka kio mkupa masabo ngaza hukumi. Nkutula amanya gabadega muisa mbanga nge chinyonyi. Nkutula endagano zonezi wa nezi jaka zi mulitila bakuvenda lumbula muwe. Nkutula na ulivisanyiwe na vienda bambita mbula muwe. Katonda wa katondo mwesi kwa. Ndegila chone chitasibu, echasibu wa mbula muwe. Ngomulame ya chisimba mu. Saweno okufunda mawansi. Waliwa kukulo kubanda kulime kitambula. Which one is this? Before you get to the church. Kama hivu kama wanawe na linya ngataku wesa chitigwa mulinye ya Yesu ndagila saa weno wabe uo muliro na mulindagano yona jenajeyo kutukire dara mulinye ya Yesu haja kukera mafuta mkateke tezo wezibate